kwa mwenzangu Crispin Otieno, ambao sasa hivi tutakazungumza kuhusiana na mambo mengi zaidi ambayo yameweza kufanyika katika maeneo yale ya Kisii, ambapo ni kwamba kaunti ya Kisii tayari imewaandikia barua madaktari na wahudumu wote wa afya walioko kwenye mgomo. Kumbuka hapo jana, kama uliangalia katika sherehe zile za siku ya wafanyikazi, palikuwa na hoja ile iliyozungumzwa na gavana, labda pengine kutoa mfano tu, wa Nairobi Johnson Sakaja, akisema kuna baadhi ya madaktari na wauguzi ambao washarudi kazini na kuna wengine hawajarudi kazini, akiwaomba wale warudi kazini kwa sababu hali si nzuri na zipo njia nyingi za kutatua matatizo haya, lakini sio kugoma. Huko Kisina kutakuweza kujua kwamba wale ambao wamesusia kazi hadi kufikia asubuhi ya leo wamepata barua ya kwamba warudi kazini, wamepata barua ya kwamba wasiporudi kazini muda fulani watakosa kazi zao, ama ni kipi ambacho kinaendelea. Na je, ukiwa kaunti ya Kisii, una takwimu za wale ambao washarudi kazini licha ya kwamba haki yao hawajaipata? Crispin. Na Rashid, katika kaunti ya Kisii bado hali inazidi kuwa mbaya zaidi, kwani mgomo wa madaktari pamoja na wauguzi ungali unaendelea katika kaunti ya Kisii, jinsi ilivyo katika maeneo mengi tu kote nchini. Mgomo huo unaingia katika ama unaelekea mwezi wa pili sasa, na hapo jana usiku wa kuamkia leo tuliweza kuona tayari barua zimekwisha andikwa na katibu mkuu, kaimu katibu mkuu wa kaunti hii ya Kisii, ambaye ni Robert Ombasa, ambaye aliandikia barua wale ambao wamekuwa katika mgomo kwamba itabidi wafike mbele ya ile jopo ya ambayo na imetwikwa jukumu la kuajiri wafanyikazi katika kaunti ya Kisii, kila mtu kujitetea tu kuhusiana na amekuwa wapi wakati huu wa mgomo, ilhali kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Kisii mgomo huo sio wa halali. Na vile vile ili kuweza kupata taswira kabili jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii, hapo jana kwa gavana wa kaunti hii Simba Arati alikuwa akihutubia umma kule maeneo ya Ibene. Hebu wacha tusikize kwanza alikuwa na jambo lipi kuzungumzia madaktari ambao wanangali wanaendelea na mgomo wao kaunti ya Kisii. Madaktari, nimesema leo, nimekuwa mkalimu sana. Walianza kugoma hapa Kisii, tukaketi tukaenda kotini, wakaambiwa madaktari warudi kazini. Wakakuja wakajificha nyuma ya mgomo wa National Doctors Strike. Koti imesema wamerudi kazini. Madaktari miezi miwili hawajaingia hospitalini na wanakula mshahara. Nimesema enough is enough. Kwa sababu watu wamekufa, watu wanaumia, watu wengine ambao ni madaktari wako nyumbani wanafanya biashara zao. Tumesema kama hajafanya kazi haezi lipwa. Madaktari ambao wamerudi kazini, nimesema kufikia kesho saa sita lazima warudi kazini. Kama haezi rudi kazini, aende atafute kazi kwingine, kwa sababu tumeamua lazima tufanyie wananchi kazi. Madaktari hawa wote, karibu wote, hakuna mtu anakula mshahara chini ya shilingi 1150. Clinicians ambao wamegoma, hakuna mtu anakula chini ya shilingi 1050. Na nimesema kwamba afadhali hapo walikuwa wanalipwa, tulikuwa mpaka wanalipwa kitu kinaitwa locum. Mimi nimesema kufikia kesho saa sita wale ambao watakuwa wamerudi kazini wapewe barua na mishahara yote isimamishwe, ndiposa tupate watu wanafanya kazi. Kuna watu wengi wanataka kufanya kazi. Naam, ni kauli yake gavana Arati kuhusiana na madaktari ambao wanaendelea na mgomo wao pamoja na wauguzi. Na vile vile baada ya kutoa kauli hiyo, tumeona shoko's letters tayari zimekwisha tumwa kwa wale ambao wanashiriki mgomo huo, na pia tumeweza kupata barua kutoka ile muungano wa madaktari nchini ukanda wa Nyanza KMPDU, ambao wamekinzana na kauli ya kaunti ama serikali ya kaunti ya Kisii, wakisema kwamba mgomo wao umekuwa ni wa halali na ni sharti serikali ya kaunti hii basi iweze kutoa amri ama hiyo barua hizo ambazo zimekuwa zikitumwa kwa wale ambao wamekuwa kishiriki mgomo zisiwe
za kushtua wale ambao wanaendelea na mgomo, wale ambao wanaendelea kushiriki mgomo huo katika kaunti ya Kisii wakisema kwamba watapuuza barua hizo. Na vile vile kando na suala la kutishia wale ambao wanaendelea kufanya mgomo wao, tumekuwa tukizunguka katika hospitali kadhaa kaunti hii ya Kisii na taswira bado si nzuri, kwa sababu tumekuwa tukizungumza na wale ambao wamekuwa wakitafuta huduma za afya katika hospitali za umma kote Kisii, pia wakielezea tu changamoto ambazo wanazidi kupitia. Tayari tunaanza kuona maafa yakishuhudiwa katika maeneo mbalimbali Kisii, kuashiria kwamba hali si nzuri na ni jambo tu la kusubiri kuona kila ambacho kitakuwa kikifanyika, hususan baada ya gavana kutisha kwamba huenda kama hawatajitokeza siku hii ya leo mwendo wa saa sita kurejea kazini katika hospitali mbalimbali, basi hawatakuwa na budi ila kuwafuta kazi na kutafuta madaktari wengine. Ama vikundi ama muungano wa madaktari na wauguzi pia umeshikilia kwamba kamwe hawatatishwa na kauli ya serikali ya kaunti ya Kisii. Tutakuwa tukizungumza nao hapo baadaye tuweze kusikia kauli zao ni zipi, hususan kuhusiana na barua hizo ambazo wanaendelea kupokea wale ambao wanaendelea kushiriki mgomo katika kaunti hii ya Kisii. Na vile vile tutakuwa tukizungumza na wakuu wa kaunti hii kutuelezea tu zaidi kuhusiana na kauli hiyo, iwapo hawatarejea kazini basi nini haswa kitakachofuata kufuatia jinsi hali ilivyo katika idara nzima ama sekta hiyo nzima ya afya kaunti ya Kisii. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kwa karibu na tutakuwa tukijuza watazamaji wetu kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika idara ya afya katika kaunti hii ya Kisii. Rashid. Na shukrani sana Crispin Otieno, tumeanza kupata yakini ya kile kitu ambacho kinaendelea. Tutasubiri tuone kama watarudi kazini na kama hali itaendelea hivyo basi ni mwafaka gani ambao utaweza kuchukuliwa. Mtazamaji, bado tupo ndani ya Sema na Citizeni ikiwa ni siku ya Alhamisi maskani, lakini takanielekea alipo mwenzangu Francis Mtalaki kama sikosei hapa.